ugharime plasi vala mwana yako uzalo hamba tsiwononuru ramtumeka jaroa hambembe ndu yatende ya roa hamba tsiwononuru iunishia ye nyumba kamili yenuru ila hata ibu wawo mlango dumlango mzadza mtume hamba raaitu kusura sham hamba tsionesiwa ze nyumbane ze pale za kaharimaza nti za siri na Jordan nambwa kusura sham mrulomaka mwenje wa unika hata ya wonesiwa ze nyumba zilo shami zilo siri na Jordan aliba hamba raaitu kusura sham wa kusura lfurs hamba tiwono hata zenti za Iran na Iraki na Rusiho hamba tiwono ze pale ze nyumba zilo iho mtadze wa Abdurrahman wa Bashifa hamba sirikabu mlango juu riwono mwenje uobo wa hako mbinguni walifajiri yao hata tiwono zenti mahala hule na tuparu huona nyumba zijisao yonuru hamba warambio wala mtadze Abdurrahman ni wamo Ashifa, hambari rambio, wora wanawe mlango wa abuha, womwenje wa unishia, domwenje wa unishia, wenda tahule, riwanawe ze nyumba za unishia hula, nomwenje, hambari shanga ya rirambio. Hambahu rambio rija, rihundu wala mzadze, amina nguzayo. Allahu akbar. Wala mzadze, amina, asizaya. Ye mashetwani, wasamizi wabonti kwa tujwa mba habari jirio. Yende imana wako wasangu waze telefoni za hawa zikazire mwabalans, ukanga wangabuanga wabegeo, shetwani yati mbihanyo, wabu mtumea vumbu lawo ya zalu hawa, auka shetwani yaka jiliwe kanga zambao. Shalhamdulillahi tapie kwenye mashini, yenjeze pisansi, ya wasa kabati ujwa mba ketuwele, uka tapie mashini uyo, yu ujwa yenjeze pisansi, yentenjeze. Alhamdulillah. Eza jirindazi, ema zetuaniwa la zwabonti, ema salamu ya laziwa, ye niro ya majizimia, leza halaka ulo abudiwa iho, lizimia. Ye dunia ngeyo kufurufeka batu ujomba habari jiri. Womwenje ula unishia. Mtadze wala warambio, wawa ili wajewa kundubala mtadze amina nguzaya. Basibu waje, waparisa mtume, hatendeze mihono, haikazabonti, hajusa shehitwa, hangalia. Wambinguni, wangalo kwa mbinguni. Vahuwa dadze wa ili wala, mzadze Abdurrahman, yada mbdo mashifa, hamba tiwono nyora, ya unika kwa mbinguni, ya nyora yonja paro iwo na dunia. Hamba tiwono nyora, wukoye nyora etuali, ijabo mboju harimaza mbingu, iunishi ya kata, hamba nja paro wana etuali hamaniyo. Unande wangu mzadze Abdurrahman, hamba dobo mlango juu, woni wona amaga mone to aliyo yunira hamba tsiwo mtume hakazemi kono boti tatse Abdurrahman do hamba tsuno mtume kazemi boti nabona mtu tiaza hamba juseni kono jangwa ngalo mbingu hamba basibona wone mnamwa na mtume yakazemi kono boti ya jusa shehitswa ngala wa mbinguni hamba tsiwono bo jume mwenyunda de wango hamba tsiwono mwenje wakahoda honi unishi ya hata mbungu ono bonze do mwenje hamba mbungu ono bonze hata umlango ubuha ye nurungi wa inji no mwenji wa unishi ya tawonze. Wala mtata Abdurrahman nguwelezo kani. Waka anna nujuma tatasakati. Waka anna nujuma tatasakati. Mtata Abdurrahman amba zenyora. Zitengele ya hambwani. Hata tinja ughara. Tifikiri zenyora nga zidzuba uwonzi. Subhanallah. Amba waka anna nujuma tatasakati. Hamba mauri zinyora, zisishuka fonti. Hamba zinyora, tiwono zijubu hambwani, ziuni hakata. Amfikirube senga ziwao, haukanja parona za zuba hambwani kelila. Zisa zijubu hambwani, ziuniha. Umwinje uniha wada huoni zinyora, zijubu hambwani, mwono uniha hata. Mzadze Abdurrahman, amshangayo, zinyora nga zijuka upuha. Hamba, tipara wala mzadze wa babaraka. Saba, kuja. Zenyora nga zipuhao. Zenyora zidubu hawa nga zuni hao. Katujua. Uka walande malaika wa mnyezi mungu. Wasawa jaza homa inguni. Waje wazalise ekairi wahezi umbe. Walande malaika wa zubu. Zembingu ziunishiwa.
zenyorazi uniha zihuniha zembingu zisangi zo kuvurufera ukaya alfajiri ya leo mwezi 12 ya Rabiul Awwal ekairingu zalwa vale zenyora wasu walande malaika wabzubuka mbwani wasawa unishia ya dunia. Allahu akbar. Eza jirinda zivi yakulu baadhu ulama ngabo baadhi wanazuni mweleza mzadzi amina yemwana yandisoroa ya kaza yeni hono bonzi ya jusawa uso yanganamo juu faraat fi sakfi Maryam binti Imran miezi mguti nazi mshindao habuli ya mzadze amina wakati mtume ya sayaroha ya kazemi honobonti ya jusa yanga la uko mbinguni zenyora za unishia hata mrao nonga zizubao baso wanazona mbukana fafataha Allahu alayhi miezi mgu habuli ya mzadze amina harimwe sakafu ya hahejao hawono mru hamade karika za tele matiyo shanga wofu yukenda tuki yukenda yungono sirilo na tele banu mni wonao wenga we Marseille wenga we Paris wenga we Bordeaux wenga we dahungoni wono tikanzi bani yo tele fatuze mnyezi mungu ya tele hai mratu kosu mutame izo ndrabo kenda tuki ya kutuna kota singa rona yo tele mra kanti nguono za jiri marika mra kanti nguono yo tele mnyezi mungu habuli ya tele special habuli ya mzadze amina wakati ula we mwana ruhao handi dokati mwana ruhao handi sowona mzadze Maryama mzadze mtume Isa ede mana udungu ishukana fa ajaha al makhad shila udungu ishukana hashekoza shahahe hadarat umma hadarat nini umma leilata maulidihi Asia wa Maryama fi niswati min hadhihi qudus shila udungu ishukana wa mtume akauzalwa udungu ishuka Maryama mzadze mtume Isa hajana Asia wala katoka mtume Musa haja udungu ishi tukabanu waja jawa himi jawu hamami ndweke lino وتفكر كما حضر امه ليله مولده اسو كما اسيح جهه من جواه ما كانت داينا مزدز ولا ام عبد الرحمن ومزال الساو لا ينمنا وكحضوريه ميزم غابول يمزدز امينه بس ها ونو بوجو نكونو مزدز وجيسو وسورايا يمزدز ولا وسورايا غومبيو كان مي مريم مزدز متوميس ميزم غاني بوليا الي نكوجلو زادني nihujilie uzade wa uzayawe kairi wake ziumbe mtume Muhammad. Mi Maryama binti Imran. Felistasio waka uzaye kairi wake ziumbe. Hadi halwa mzaka uke kote uso ni uju. Nguonu mruwa sate na surwai. Kumambio, mimi Asia na kana lolo ni Firauna na amini mtume Musa. Alafuna ulo ya ni Firauna sababu ndedini. Tiruhusiwa ni Mwenyezi Mungu. Ili ni hudhurie wa uzayawe kairi wake ziumbe. Salamu amina nga mhula ulio. Zadze amina nga mhula ulio. Subhanallah. Subhanallah. Hardaka uka kasa tena. Warat. Warat. Ukhtu Musa. Harimaeze kisosa wana tumka. Ukhtu Musa. Harda wane siwa emwana mshumtume Musa. Dobi nde emwana mshumtume Musa. Zadze amina weyaza haunesu emwana mshumtume Musa tena. Haunosuwa akotetina. Mrujiso harimaeza kafu. Gumla uliungu ishiwe sauti, ngu ishiwe sauti, ngu wano tena za suraja, ngu doa wanaja, watuja, hamada borabuli wateleri wanao keli, ngu doa wanaja, hamimi, Fatima mwana wa, mwana mshu mtume Musa, wola ya heki iswa ya kenda, ya juwe ukale, swanduku ya bueta, ya chilo mtume Musa ila tuwa jau, dami mwana mshu mtume Musa, wola ya kufungularu mweki iswa jau, ngu doa wanaja. Hardika wanesi wa swalihin, na wandumara mgu wenji wa abira, swalihin. Wanashi wenji mara mungu wabiru harumweza kaumu zabiru. Hata ya kiswa wiyeleza ukana hata ummi Ibrahim. Hata mzadze wa mtume Ibrahim Hajar. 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 Mzadze mtume Ismail Hajar. Mrumusha mtume Ibrahim Hajar. Na Sara. Sara. Mzadze mtume Isaka. Wabuli watenu wakati amina kauza ya hawonesi wawo hawalaulia wakadisi jangu wawono jangu wa mrongoza. Subhanallah ilazi. Subhanallah ilazi. Mimi Hajara. Ili mtaza mtume ya tikanemba hamu. Ya tikanemba susi. Ya tikanemba dhulweri. Ya tiwonemba problemu kwa mwana rohawu. Hatuwa niso oneso wa mruwali. Katu usante mba mrongo hata. Hodo nyama hatuonda mtume ya saha roha. Hajusemi hono, guangalo hombi nguni.
ekaya sante mbandro ngokaba nungabu mwana uza. Shekoza horema mguha tsombule. Ngutsona asi ya tsola mujubala asem laulia. Yenga wejibu amina. Allahu akbar. Harada chuka usa. Ha, ewendo. Mi mariyama mwandatam tumeksa. Ah, dawe. Wede mariyama dawe. Wonga mnono. Ah, wongo chuka usa yeka ili wahezi umbeti aleavo. Ah, we mru msao ya bo mru mtukufu onde kairi. Ah, daka uha gutona. Mi hajara mzati wa mtume Ismaila. Wongo joka uza ya wongo mru msao ya bo. Ah, katusa ngutona su wandu wala yejibi we roho. We asia mi asia. We mariyama, mi mariyama. Ah, we fulani mi. We asara. Ah, mzati wa mtume Ismaila. Kudona jie planeta. No mwenche ula yone su wandu wala. Allahu akbar. La ilaha illa Allah Muhammad Rasul. Subhanallah lazim. Ya mtume mtukufu wafundi. Ngawajoka uja wanadamu dunia ni wana. Wasubuti. Wamdeye. Wamlapize. Wamlihize. Ewe imru wa udezewa. Ewe imru wa udezewa. Fanyulu wa betize. Yode mana ila kukwanu wado shanga wado ishia. Wanurahema ulida katoha bendini. Hadara ummahu laylata maulidihi asia. Wa mariyama fi niswati minal hadirati lkudusia. Faajaha almakadu. Lele nungwe shia ila. Basi wala mruka tuselewe manama. Loka hii. Iwandu wadu wa hafa wa jaji. Undawe. Yeyezi ya mungu. Wanzuka wajuhaja waja. Hatsobuli wa hado wa wona. Yangono sisi mruka ula latabiri ni mrauno mtume. Ah, ula la tabiri ni huono mtume. Ula la tabiri ni huono masohaba. Kutuju wa mri ya kuza ya mtume ya mwiliwa. Ya kahoneswa o wadadze mara mungu dunia. Ya kahoneswa o mara mungu ya kawone wakati uweshe koza shahaja. Wakati ya mzoya zai haula ila. Opia ili waonesiwa, wahudhurie. Wekairi wagezi umbe ya kawuzalo. Mtume Muhammad. Narendele. Baso wakati ula mtume wa ya sayazalo. Sallallahu alayhi wa sallam. Wala wadadze wa ili wala wawonaze khabari zila pia. Wawonaneze nyora. Wawonaneze la pia. Iza jirindini. Mtume sasala mangwelezo harimu hadithi ukana. Hazalo. Hatuahiri waraye jazalo. Ngabori waya zamba ukana. Yemwezi nane. Dize mjuru. Awiseti ya mjuru. Mbaye wa mtume Abdul Muttalibu. Hapara wanru. Wajawaka u. Ulamba hindu. Ilamba onde akika. Alafu hati indi nyama. Alafu hamkazale dina Muhammad. Yungi, shu harimu wanazio ni owenji. Yuri rengao mtume ya hamba. Swafi rengao, harimu wanazio ni owenji. Hamba ulitu makhtunan. Hamba tizalwa. Titwahiri waho mbani rane jaja. Yundiyo. Ngabu ambade mwezi mfukara kautwahiri washa mtume ambo kana. Ulitu makhtunan. Hamba huzalo hangu. Titwahiri wa rane jazalo. La ilaha illa Allah. Ila mnamu ana asizalo. Ende akatwe. Ila nukomba tijistar korosyon. Tijistar korosyon. Ndi mjua wewe kifara. Tijistar korosyon. Mwanamu asende akatwe vale atwahiriwe. Ika zalo. Afanye ena udweza uti jukombi atwahiriwe. Basi mtume hamba wulitu maktunan. Hamba mimi hozalo tisa titwahiriwa humbani mwamzadze hangu. Tilekeziwa. Wala miyara ahadun sawati. Hamba kabati mru ya wone wazi ya hangu. Hata ye mzadze. Ya kahuja ya juse mtume. Kaja wona ye wazi ya mtume. Hata mzadze ya kahuja ya bahare mtume. Kaja wone wazi ya mtume. Mtume hamba ndini. Titwahiri waho mbani. Tileila titwahiri waho mbani. Tilekezo waho mbani. Horooga hatobanu bala babazi wajawo. Hasitara. Kabati mru ya bulwa ya wone wazi ya hangu. Wautu kufumyezi mbu ya nika mtume Muhammad. Kajaka henda mahala uka doktori fulani hende ya wone wazi ya mtume ukarimwanzo ya mtuahiri ya ungu. No. Narimbali rawone mbaba fulani bawe utuahiri wandu. Ya mbaba ulende angale waza mtume ajado abati mwono ye jabu. No. No. Ukayabu rende rawone mfundi ndobe ajande miti mwono de mnaka. No. Hamba ulitu maktunan. Ulitu maktunan. Allahumma salli wa sallim ala. Walam yara ahadun sawati. Ulitu maktunan. Walam yara ahadun sawati. Subhanallah lazim. Hamba tizalwa. Tituahiriwa direkti humbani kabati ya uliwa ya wona ye wazi hangu. Hata. Ye banda hawa. Banda ya saya zalo kelila. Ya saa tuahiriwa. Mrukatuuna mahabari. Wajamru mzadze do na wambwa umi Shifa. Umi Abdurrahman. Wakoye hangwa Shifa. Na mwangali. Shifa. Lidzina lahe Shifa. Wande ya renga ye nguo. Habali ya nguo njewu.
haja hazingara mtume bwale bontsiba labo ya ya dzuba ya juse mihono chao ya tsonga alhamdulillah ku mtume hatsoka semihono chao juse ngutsonga labo tu kutsangale imdzadzi ola renge nguo haja hamzingara mtume na mwanazalo hamba hamba mbengu ila mdzadzi wambo ashifa hamba mbengu ila hamba mbengu alafu hamba ndiya wala mwanamsha lwa baraka yakoda boni baraka baraka nzo zingara mna mwana umkazi umzingara mna mwana umkazi mfuga juya wala barak haringi wala mwana mkaza mfuga juu. Aba hoi mzadza Abdurrahmani wambu ashifa, hajangu angaliyo mzadza mtume. Ngojuwe, kumruza alu, ngojuwe mriyaza yo katula, hajangu angaliyo mlekeze ze nongo. Basa angaliya ye mirakli ya mnyezi mungu. Angaliya ye mirakli, angalawa ujuzi, ne mirakli ya hiyo robba la alamina, angalawa ujuzi mnyezi mungu. Nau, angalawa mujuza, enda uibofundi. Doka mnyezi mungu hatsungua, ye mruza lisu mzadza mtume, le dina la hiyo tuwa mba shifa. Ne mana shifa unono, sante. Maji. Hawukaye uzalwa, wendo unono wa hatu mtume Muhammad. Yaka uja yaribonese na ujinga. Yaka uja yaribonese na tobiambi. Ye mzadze yaka uzalisa mnyezi mwa tutunguwa mzadze wakole dina la hae, loto hamba shifa u. Shati dina la batani, ti dina la ujinga, shale dina hatu tutunguwa shifa u. Unono. Sabari woko ya mzalisa wa ujo wa indo unono wa he dunia. Wendi ya ribalili ya sante na unono. Ya jarito wa ujingani. Ya jarito wa harima uchafu. Ya jarito wa harima utobiyami. Ya utindo unono wa hatu. Engapo unono hamandu. Basi wala ndi atende ya kawuzalisa. Basi wala ya woshayemwa na ya mkaza wifuba juu handani. Ya uporo baraka. Baraka. Sabari woko ilande baraka ya kawuja dunia. Hata ya kautende ya bahare mtume, le zina lahe le tsoporo baraka, de baraka, ya lathifu. Kajaba horo ni jimbu la batani, ya uzina, bilirisao, no, hato tsunguwa zina la mbo baraka. Wede mrutendo ya bahare mtume, ya uporo baraka. Zabarindi, wuku hangu bahare baraka ijao dunieni. Inde baraka ijao, inde baraka ya kheri, inde baraka nitukofu. Allahumma salli wa sallimane. Narendele, baada ya saya mbahara mtume ya mkaza wifubaju. Mzadza mtume, hajusiwa. Na mtume hajusiwa, hakaanzi. Mzadza mtume hanguzi siwa masuali. Ihunu nungwende. Kujatabi hene mne mwanaka uroho. Uono mwenjera uona ukuja uona. Yewishi ya nungwende. Yezindu nguwazi uona dazi. Uono nungwende. Nata mtu majusi wakanzi. Ewu ono nungwendi. Rambi, basi jari parase mwana hatu kaza. Yemi honobo nsi, kutuanga labo juchao. Kadishi ya zililo wa shemeza. Kuja shemeza. Kwa lila mahiyo. Ritu rambi yori jari parase mwana wana. Yorende, nomanje wala no waka urejusa, nomanje. Shasi kardiyako ujoka balango zayo. Sharto nomanje wa unishia nefiju mlango wa buha rambi yori jari parase mwana uzayo. Mwanzati ame. Release. Yizu wa unandazi. Ye mwana haka urohaji. Yehonesi wa hindi na hindi. Mzati amina karati. Ureleze dosye. Ureleze sekre. Releze na mna mtume ya kauza. Tawano ya problem. Vanu iblisane mazetu wani kwa tujwa mba habari jiri yoho. Wof zinu pia ni wambi yao. Zinu rahashetu wani katujwa mba habari jiri yoho. Iblisa katujua. Haukema zetuani wawasa wafungu, wasilisi na shani. Wasamizu wawansi kwa tujua mba sikuja suwe jirio. Allah lazi. Kwa tujua mba habari ijirio. Kwa tujua mba sikuja suwe ijirio. Hata. Kwa tujua mba habari ijirio. Shetuani wanu wajoka uja wajue apre. Wanura kwa tujua kaba mtu Muhammad hazalo. Kwa tujua mba habari jirio, wanuwa emazetu wani watu orengwa wa sasa nwa wansi wafungwa, wasamiziwa, wabaziwa kwa tuisha mba habari jirio. Wanura hampaka ye dosye ije ijulo razi horaha. Nganzo mzadzi amina yambeza jiri, yambeza mnazala wana, nganzo mtume ya jusiwa, nganzo nrongozi njizjoka ufanyi waranzi, zenrongozi kalime, ngema zetu wani waje wajue dosye. Na weka wajua wa ukwa naka udaaza. Shetwaniye juo kawa numtumaza lwa kawa mungu choko kateba. Hawka uwende adu iwa hahe nimero. Shetwani nguzi juo. Shetwaniye ngu juo kawa wajoka uja mtumemba Muhammad. Ye nguzi juo. Shaka tujue muhanda uwe. Ye ndini. Shaya ngu juo kawa wajoka uja mtumemba Muhammad. Ye ngu juo.
yangu juu shaka tujue sangari yendi niye muhanda uweka tujue dosi shetani ya juu kama nwe ya zala uwe mtume Muhammad yuti yangu shetani ha Muhammad ya mungu chuka yudde banziru watukufu Islam na mnisami hibaze minuiti sazihisa besho aliwahile ndibu harivala wa wahimu ambayi pekimbabi shaka batu mushkila tenjize pisansi ya heko nekso alhamdulillahi wa ambayi pegi karja shanje mtuenjize pisansi alhamdulillahi narsubirie baze minuiti sazende zinji riwonane maudu gharimwa ye boingi numero 5 izo mtadze amina joka ureleza vaha enamna ya wona mtume ya kauroga nizo ya onesiwa nizo ya kawona tinda wala wadzadze wala onesiwa la nizo ya wona vonti hauka hasa rijuwa izo ya wona voju wayabuliwa ya kawona amina ya kawona mtadze mariyama na izo shabaha nizo yeye ya kawona vonti wakate mwana ya roha izo ndo waloze sekre nezeme ujuza mkali mkali ya jorambi ya waye mzadze amina. Ya jarnike dosye. Ya rinike ze khabari. Hata mpakada ya wa ilirizie. Na juto we fatiha. Wa mjuri samihi. O wakatu sawhisa. Zeminu itizihisa. Maudu nga vo dosye nkali. Maudu nga vo ladha na njizi. Nga mwono shele zeminu iti. Mtu jambe ukana. Fundi ngudo leta haku. Ena ribunguze mbabi. Rijerudunge maudu. Riwone dosye. Ya episode numero 5 yebala fundila mtume yak uhadisi yana mnyezi mgubo juhula ya mbilo atoweze nkabwa yo njaidi waza shabanu leundu suku mtume azalwa karna ujua retimizi hula rareja timizi zino inamna mtume azalwa neze nujuza neze mirakla ya wongi zo zinji rijoka uzishia shabu raha hautahani timizi nitowe fatiha zehabariza hedua ya hema sinjadi waza ngejao mtijotafijo rareja towe fatiha na mnisamihi maudu joro na rame partiyo shamanzo ni mwesheleziri mna nrongo mzima na mnisami hibu watukufu mna yun minuiti mratujebeza dekonekte ye kisonga rujende la zadu nga shamna yun minuiti ilo trizi mporta ni mambie gani mtahoni ni wandu wa heer darasa watukufu wa heer darasa gani mtahoni nrongo mbili yurja niziye ata maudu eya mwando watike mru wa heer darasa ujusubuti hafanya video ya udharau o mji mtukufu wa mbambani. Watike mungu jokubali hapartaje video ya batani hamanizo. Kani mwambiyoni, amrepete. Upuasheo, kairi umru jomuwa ya Al-Kaaba ya itie mru, rahano mru po islamusheo. Zenungo zavira, sonti pia. Risikiti ya ukazivire nari. Kabati mru jambabori tu ya kuruwa jenrongombi. Haukasi urema nrongo za uviole wana. Contrary ya mru ya kuze wa ukaha viole, wakati nizambe uha sahara ya nguwa, hawe hoho, oprizo. Ya mru ya kuze wa ukaha viole watoto, umjinigo, wakati nizambe ule uha hawe hoho mahakama, hawe hoho oprizo, nge oprizo, lewe inu hatilo oprizo. Ya weze nungo zidungwa kabata tamba nungo jamba ngarire maungu nungo za uviole. Tibas, ya mwanamshe wola hazamba, harimwe video yake ukana imaana, ya tukubalia ziya zenrongo shangwanzo, ye mwanahi ya juwe na mna ya violewa ukaja violewa hamade za darasa za fundi Jibril. Ya we mwanamshe wala wala mruwa er darasa. Wala udunga za darasa. Ya wo kabati mruwa subuti ambi ya wo ngari ingari sutene unrongo za uviole. Waka kontrari sisi risutene mwanamshe. Kontrari sikarjamba mahiyo. Sunduwaro mahiyo Facebook. Sunduwaro mahiyo mwenze ya bababu. Sikarjam sutene mahiyo na bababu. Sharibe hata mapesa. Rimbeshe ya hata 1 million, 2 million euro mziwone video. Rimnika. Ya wakabati mruju kauja ya rishanga zivanuka. Ya wanyi kamtuwa netabu ya hemu anaola. Kamtuwa netabu ya hemu zaadze wola. Ngoi nga mzuwa na urahanandu. Rahanasi. Sisi. Na imwana msheha ambaye udunga za darathawu. Nga mtabi hau rahanasi. Sisi. Rabe hama pesa rinaranika imwana mshe risuteno emwana. Risuteno watu tuwali. Ya wakabati mruju kauja rambio. Kwa wanyi kamsutuna mrujini. Sida siri msutuno za kweli. Za kweli sisi. Hawakakajaba babu haba. Sha. Karina uruhusumri ya puwe mjishewa. Wandu wafanya zenrongo, wafanya nai. Shau watundu mji wambambani wansi pia. Watundu mji wambambani pia tudu wafanya zenrongo. Wandu wafanya, wafanya nai. Zuko ni zibiri nai. Sindaro remau, zibiri nai. Sontipara sikiti ukezabara zibiri nai. Shau mrujadudi ya wandu wambambani. Na mji wakamili, ya utimalezi. Hizo na mtaweze video za huwa wandu wafanya mzaha. Wafanya uze video na utharau mji wambambani. Na utharau owa baba wambambani. Na utharau wadadze wambambani. Na mtaweba zila laana. Subuti na mtao, subuti mpartaje vida madazili. Kabati mburi ya kwa jokubali. Ukahomjini haunga buwa wanu wafanya nai.
alafu mje mrengo wanduaje au mbebe mru yao. Na baki mbrada mbiyabu kambebe hajufanya na hiyo mjini. Alafu mje mwarengi sisi rengo wa bebe hanyu. Rufanya video rewateshe, rewadea, reta Facebook, rewafanya la mzaha, rewacheza sheri, rewafanya makaseti na uwadea. Ndobe ya jokubali ya mbebe na mjumbari. Ndobe ya jokubali mbebe na mjumbari. Bari hafanya rungo wa mjini zibiri na sisi dunia rejeli renge wa baba hanyu. Rejeli dofanya ze video. Reteshe wa baba hanyu. Na uwarenda kaseti. Na uwafangile mzaha. Ndobe ya jokubali ya renge mbaba hiru dofanya hadisi. Ndobe ya jokubali renge mchumba hiru dofanya hadisi. Udayi rungo za vira nai. Yoti upwashewa. Walati utharau. Walati utofuadabu. Rungo zibiri nai ngarizambao. Ukayafanya shetendwa na rengwa. Yende ya hukumlo. Zenrongozi tijiri. Yoni izo rifanya usisi. Yumwana mshe haroga. Yofuti ya jiri. Karjajiwa wa ya tolo wa mjini. Karjajibi yu. Rizambe. Shakartina rugu saudi ya mji. Ripweshe wa waze wa mji ule. La. Wafanya nai wafanya nai. Ngarju wa laumuwa rekebeshi. Zitijiri. Sheza barindi nirde ya uwa mji wa kamili. Yoti maste. Yoti adab. Tenenga mrepeti. Ikanga wajua mboka. Ya wejo ya jejo daaza. Abunguto suteni nguwa suteni. Kartunda. Sisi rezire. Shau sutene mru. Tupua sheo. Tutovu adabu. Renge mji wa kamili na wa baba wa kamili. Sawano wa baba hanyu. Sawano wa dada hanyu. Mdo wa pataibu harimwe Facebook. Na uwadharau. Na uwasijini. Yoti udaili ya haki. Na mkirathi besho nga wajua hundea. Wanerfehe. Kaukamini nga msubutina beti. Ekande mwana msheti mdaili. Ikande moto shetendwa tidai. Haukatambia mwanamshe ya zidungi. Na hii hazamba. Hazidungu. Uwesho hata ulamrabi kwa makama lewa. Kaujuja habi kwa hoprizo. Habori zidungu. Ridailo watoto wati vio lewa. Shakarnobu la wanruwa lupu wa shewe miji. Na uzarawo wa baba he miji. Na uzarawo wa dati wa he miji. Na uwarendanai. Bari wa jirinrongo zibirina. Tijau. Mkirazi. Tina mrepeti. Na mkirazi. Bama udu kartujo mjinda ubi. Zinzi jirihunu zibirinai. Yabuna rambia zibirina ezi tirajete. Ima ulu ze jiru mjini hanyu. Mjoji wa bebe hanyu. Riwarenge rudu wata Facebook. Eni mrefanya video ya dewa bebe mjini hanyu. Mjoji vio. Mjoji wa tatu mjini hanyu. Wako haina mjinga wa jiru mbizi. Njenu siku nga rizuwa nao. Haina usiku nga wazinji zijiru mjini hanyu. No wa bebe hemi jinga rijuwa. Enu sukuwa na waviole wako mjini. Yesi ndo rengu wa bebe hemi jiyo rewatia. Refanya batani rewapwashe we mjiyo. Enu siku. Enu suku katu viole. Na zinge zubirao ni usiku. Bedizi viole nga zubirao nga zilaganiyo. Enu siku wa baba wa viole. Na wa baba wa viole. Bedizi inji. Omijini. Badi minji. Alafu na mkirafi. Bari yotu usilamu. Watu binadamu. Wakarenge wa baba wa mji. Na watate wa mji. Rudopu wa shewu wa mji wa mbambani. Na wazeye. Bari wafanduwe tenuwa shii. Resijini mji. Yotu usilamu. Yotu binadamu. Yotu usilamu. Wala tu binadamu. Yodile kalima na kanza ni mtahadharisheni. Wandu wa heri darasa, mtikubali, mdungu, mrongo jizo, tena mtikubali, mdungu, mrongo jizo, tena mtikubali, mdungu. Batani hamandiyo, na mlaani ukaeza jirezi jirinai, ritabiga, ristone mwanamshe ukaha zijirinai, yadunge zendongo itido jiri, rizifanya, zendongo zidunge mwanamshe hazidungu. Ngazendele yao, emrazi ngaro, ngazendele yao. Shake na hune saripo mjisheo, ripata mruaibu, alafu ini mradoto wa video, yende ya owaze wa mji, na uyeti maste, ini mradoto wa video ya dode ya wanduma baba, sawana wa baba hanyu, mdode ya wadzate, sawana wa dada hanyu, yeti dine mna mrako badili nrongo, tine mrako shanje nrongo, kanzo maste hina adabu, hau shanje nrongo ombi, shatudoka rijirenge wa baba wa mji, riwarende hama kaseti na wateza sheri, kapata joku badili wa jitine mna badili nrongo, naribadili nrongo ha maste, naribadili nrongo ha adabu, naribadili nrongo ha adabu na maste, na hishma. Yezo mjuni samihi, ikati rongo wa hajiku, shayundi ya ladhim. Hautimizi ilini ziyo wakatu sawhisa, mjuni samihi ya vili. Ngabo video za tolo, zamba ukanahari, eshelomu sabaka, eshelomu tibikubali rongo za batani, wala nro kufanya mzaha na batani, ukanahari ze voti zivira u harimwe paji ya ramano, harim rungu ngwanzo ya voti numero nroaji, mrungu tojihundra havoti ya numero en haudwe, hautro, haukati, mtishile rungu za batani amandizo. Izo rungu za mswalata, ukabanu gasari mwa dunia, ilona teknoloji. Yo, yabanu ema, inamna rivoti yo, yo hambwa vi, mru ya wana video, devi, singara ngalawe video ya mru, ngabo zeno terjoka utowa za heta juhidi mra somonra wa somonai, shanga wizu anra voti. Ho voti, iyo mru ngubu wa video ya mru hangalia. Ika huangalia, yo henje za yevi. Aizu mrati shile batali. No kananga mjonibu wa video ya haho,
alafu yezu yike ye video ya Hadija yenye kamtawa wush nsikubela ukuze batana madizo izo complications za batana inangale video ya fundi Jibrilu alafu yevu yike ye harimwe video ya fundi Abul Qais yevu yike ye harimwe video ya Abul Qais tukuza wush za batana nsikubela mush yevu yobeshwa mimi tibu wakadonda rutsangalia yoke juenjeza Yo vu il a mrumroaji and that was this il a ti commenter vu il a ti partager vu mine katibwe video warimwe page yango Facebook tsangalia memu tsangalia milioni fois yotsoka vuan il a nzima au kamida menangale page yango wewe kubwe Facebook yako angalia mbili e kaye vu yanzi kwa 10000 wao 10000 personnes yotsi mrumzima ya utoto ambeka shafulani hangale video 10 fois memu hangala 10 fois chez Facebook ya honzima yotso heya mrumzima bade kanga wena Facebook ntsano hubwa hula hubwa na hula ngejo heya ntsano shaye tso heya mrumzima vi memu tsi repete 100 fois wonda niwani yotso heya vinzima yenjeza nzima hayizo mratsi ya kubali batani na ushi ukabo tsi GFV mratsi kubali ushi izo batani za ushi ukaharinga mwanzo nangalie ni votize wo yinjia harimwe ni merodo na 3 hizo ndazi ni buwe video ya wei inangali. Alafu ye vinji ye mraji. Video mraji. Iyo mwanadamu do nakila. Rumeza mazi. Uka mimi ni buwe video ya numero 21. Alafu inji ye numero 5. Ye nye. Ni buwe video ya numero 6 ni won. Alafu ye vi. Kejanji ya hula ye video na won. Shaye vi inji ya numero 3. Kamrancho ush. Ne batahani. Ayuzo mtikubali mswalata. Na batahani na ush. Ngabu wanru wa shindu awo. Kwa tina botalia, kwa tina wovira, wandiso tabatani. Kwa tina wanruenda wangalaze video za hawa, kwa tushinda wahunda wafanyai kampani wa paro wanru, alafungwa nzo wati msajaja na batani. Na mwenzo ushi, mparo wanru wa mijini hanyu, mparo wanru wa hema bavu, wende wangalaze video za hanyu. Beka wazangalia yoto enjeza zefi, na mwapare wende wangalii. Hayuzo yonde mahabidi silobanu, wanuwa nrikao, wawona makandida, wasoma we Qur'an, na watoto wala kwa tina umani, wongo umakini, hate finali mwajuka hoturbini wanti pia, hato wahunda na watuhunda, mwajuka hoturbini, mwajuu zingarana, watoto wala ngo umakini, haina ujua shindwa, yungu ujua kabo hashindwa, kwa tina tama problem. Shangabu wanru watomu shushkila, wakandini, wasuteneo nimero fulani, kwa tuhunda wanru, wenda wabue video wangalawe njeza zevi, lafungwa tomu sanataka, tika Kanzani voti woi, votechi, kuyo video, notobwe video wangali, wenjezevi. Ayuzo, narienzo msualata nebatani, ikamungu katina wapi ya paro wanruwa mji, nezefani, neze jamaa, wanruwe ni wangale ze video. Ayuzo ngani wambio, na wende mwabwe ze video wangalie, ze video ngizo yabo, ikawuba video numero 6 wangalia, kena uhe yavyo numero 3. Izo nrabo ush, mrunabu weangalie, ba wanruwa fanye jitihadi, wafanyaze kampani za hao, waparoze famino wanruwa mji, wangalaze video ze vizo enjeza, alafu wanzo walale wasi uhe watifanye kampani wa para wanru, watolala alafungwa nzodo tie msajaje kwa mitikanzana ngale hunu ye vihe ya hunroach wo ushina mswalata na mwende mwaoneze video mfanye jua na nyanyi wa parauze fami no wanzani neze jamaa wende waone video hakuze vize njeza shamtsiba kina uti ya excuse tijije na je na iyo kaikiri mruyabuwe video ye vihe ya rimwa video hunroach iyo kaiti hunduniani wala kaiti Facebook Facebook ngarejuwao zendrongo za Facebook ngarejuwao machine ngareju wao mungu ndio afanye montage ya video yafanye montage ya photo sha vu iyo namkeradzi vu iyo yoke yai ka ufanya yevi ka wono yotso harimwe video yevi kuna uhangala video hunu yike yarimwe video inroachi yenye anzo ush watukufu atampaka dabo na runane tikanzani mtoweni harara na balbala ukana uwanru wafanya video mandizo wao tsi wanruwai abakartsu warema wa wanruwema mjuo kabo wanruwema walona makandida yabo ishelewa tabafundi hari kontre no njawa kontre o wazifanya amjuo kabo wanruwema wadunga wa musaba kawanzao sha ngwaona wanruwa hao kwa tushindu wafanyile kampani wa para wanruwenda wangala se video wanzao profite wambe tikanzana ngale hunu ye vinja hunruwachi amwente uchi mfanyeze kampani mpareze fami wende wangaleze video watu kufuata mpaka dabo na ronane rabbana atina fi dunia hasana wa fil akhirati hasana وقنا عذاب النار
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وصلي وسلم وزد وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين نرجي بريباريكا وينجي رجل لونجي إنمنا مصالو همتومي رساروني بارتي مواندو جرلونجي بارتي أسايا همزالو هكي كيري وهزومب رشيزي سكريزا لوانا رجو هندليا إزا سايا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين وشكرا.